ndio kukaa kwa stage ya watu wa boda. Unaangalianga nini huko? Stage ya watu wa boda. Huko si yami. Kwa nini? Huko si yami. Baada ni convince squeeze. Wasiana na bus card kama andika chief. Ina pick up. So, umejua nikiwa huko. Na shinaka tu nikiangalia the good things in paradise. Kama ndio.